Hey, what's up everybody? I'm Masudi Snamo from Top Motion. Today I want to show you how I'm celebrating to reach 1,000 subscribers. Hii sio channel ya Kiingereza bwana. Tuende Kiswahili. Guys, mambo vipi? Na tumaini wazima afya. Leo nimeamua kutembelea maeneo ya Isimila. So happy new year. Now thanks guys kwa kufikisha subscribers. Elfu moja, nimefly sana. Pia nimefly sana kuendelea kutembea chaneli hii. Leo nimeamua ni watembeze kidogo, ni waonyeshe maeneo ya hapa Isimila na yapo around na nini. Kuna locks, kuna layers ambazo zimetoka kidogo kwa chini, wale ambao wamesoma geography. Hivyo nimetembea tembea kwenye maeneo haya, utaona mwenyewe. So thanks, unaweza ukaangalia na nini na vitu kama hivyo. Lakini thanks so much kwa kutazama video hii na kwa kufikisha subscribers 1,000. Channel yetu toka November 2017, so ina miezi michache tu hivi sasa, na tumejitahidi kufikisha subscribers 1,000. Alphonse Mwanji, and I'm a volunteer on this site. This site we call Isimila Stone Age site. For this site we have two best attractions. We have our old stone tools used by Homo erectus. Homo erectus was an ascetic, people who lived in the cave, eating raw meat without cooking, collecting roots and fruits. Homo erectus, they are making some stones like scrapers used for skinning, like a slingshot used for carrying animals, like knife, but those tools are the stone tools. Homo erectus, they're making the stone tools found in this site in 300 Southern up to 400 Southern before Christ. Also, we have a second attraction, we call it natural pillars or sandstone pillars. Natural pillars, formation of the area, we try to compare and Bryce Canyon in United States of America or Cappadocia in Turkey. Very amazing place and fantastic. Formation of the area is the wind erosion and water erosion. On the top of the pillars is lava. We think maybe a long time years ago, volcanic erupted from that area, then forming lava on the top. So without lava in the top, easy to break down, easy to disappear of the area. So it takes a long time to disappear because of lava in the top. Lava is just umbrella to protect soft rock and down. Formation of that area with water and wind, we think maybe because the weathering, it takes low material many years. Maybe the erosion is starting 600 Southern years ago. So it's very beautiful place and amazing place. So and now we are used to walk down there until we get like this. And at the top there is something hard rock. It's acting is like an umbrella. So when the rain is raining, the water does not penetrate inside the pillar. That's why it survived for a long time. And until now it have more than 150 years. So we are going to walk down there. So you have to take the pictures of up here because we are not going back with the same way. Okay. Hey, what's up guys? Hapa nimefika kwenye maeneo ya pillars. Pillars kama unavyoziona ziko nyingi. So ni eneo zuri kwa kutembelea nini na kujifunza vitu vingi. Tunasema tembea uone. So papo vizuri sana. Unaweza ukaja mwenyewe ukajionea. Papo kulu. Mimi nimekuja nimetembea, nimepanda hadi kule juu. So nice of course. Nimeenjoy of course, kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kutoka hapa, mambo ya kale, stone na nini na vitu kama hivyo. Nimekuja na wageni hapa. So nimekuja kama kufanya photoshoot, lakini pia nimekuja kutembea. So nimeenjoy vya kutosha. Kama unavyoona, unaweza kaja kutembelea hapa.
Hey guys, asante sana kwa kutazama video hii. Nashukuru sana. Endelea kusubscribe hapo chini. Na pia kwa vlog nyingi zaidi nitakuona kuletea kila maeneo nikitembea tembea, unajifunza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mimi napenda kujifunza na nini? Napenda kutembea, napenda kufanya tours. So next video na I think nitakuwa Mikumi. So tachukua picha za wanyama na nini utaona. So thanks for watching and stay focused.